Kwa machina naitwa Nyamwata na niko na rafiki yangu hapa mwingine ni mzuri, sisi ni marafiki tangu utotoni. Unaitwa nani? Jaji. Very nice. Sisi tumekucha hapa kusema ya kwamba sisi ni marafiki wa Nuru Okanga, ama ni uongo? Ni ukweli. Nuru Okanga tunafurahi kumuona kwamba anaenda kuchain form 1 na ni furaha, sisi kama watu wa Jacaranda tumefurahi. Umefurahi au hujafurahi? Kianjeri. Lili, oye. Nuru Okanga ye? Nuru Okanga. Tunasema ya kwamba Nuru Okanga amepave ways kwa watu wa chinga kama sisi. Uyu alifanya KCSE na sasa uko university. Ni ukweli ama ni uongo? Ni hakika. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli. Very nice. Nuru Okanga ameenda secondary na tunafurahi sana kwa sababu hapa Jacaranda sasa hakuna watu wa chinga, hakuna watu wa shenzi kwa sababu tuko na Nuru Okanga. George, ulipata max ngapi KCPE, waambie? Alipata 200 na nafurahi kupata 200, na hiyo ni kitu mzuri sana kwa sababu Nuru Okanga KCPE alipata 84. 80 what? 84. Na tunasema ni shuhuda kubwa. Sisi kama watu wa Jacaranda tunasimama na Nuru Okanga kwa sababu tunaona Nuru Okanga atakuwa kiongozi mzuri, na kwa tulisema Nuru Okanga a support masomo kwa sababu tunataka kiongozi ana support masomo. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli. Very nice. Nuru Okanga tulisema aruti kwa kusoma kwa sababu kama 2027 ataingia kwa tepe, na akifika pale kwa tepe watu watashanga. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli. Nadanganya ama nadanganya? Ni ukweli. Very nice. Sisi kama watu wa Jacaranda tumesema ni asanti. Nuru Okanga kisoma pia sisi tumesoma. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli. Very nice. Asanteni sana, tukawa Jacaranda. Jacaranda lifitonga ifure.